Mko ready? Hey, nikianza mimi. Jina yangu mnajua. Wenye wajui wanitumia mpesa. Haya, mimi nikianza. Ati Raila Odinga waongee na Ruto, wasalimiane. Wacheni baba salimia hata Winnie msichana wake. Sio lazima salimie Ruto. Sababu gani? Na mimi ningeomba. Mimi ningeomba. Nimesikia almost wana wamesimama hapa akatetea wanaume wale wa kwa Azimio. Mimi ningeomba hiyo group Martha Wangare Karua akae ndani. Jumatha ndiye alikuwa deputy wa Raila. Martha akae ndani. Katikati yao watu. Kwanza Martha ndiye angekuwa kiongozi yao watu wenye wanaenda kuongea na Ruto. Martha asiachwe nyuma. Martha kwe hapo ndani. Tafadhali naomba baba Raila Molo Odinga. Stephen Kalonzo Musyoka. Hata sisi hatutafurahia kama Martha hatakuwa hapo. Unajua Martha? Martha na kichwa yake vizuri. Kichwa ya Martha ndio kichwa yangu. Namjua vizuri. Vitu kama hizo haezi kubali. Hizo vitu za mchezo haezi kubali. Wacheni Martha pia kae hapo ndani. Msiache Martha nje. Na mkiacha Martha nje, sisi kama mama wa mama tutatoka nje. Na si tutatembea uchi mkiacha Martha nje. Na msituangalie. Mkijichagulia wanaume wenyewe mkienda huko kuongea na Ruto. Mkiacha Martha nje. Tutatembea uchi na nyinyi pia mjifunge kwa manyumba msituone. Tafadhali. Na ukiona itabidi umalize na macho yako. Hautatukaribia. Sawa. Haya, baba Raila Omolo Odinga. Ya pili. Mimi ningekuomba nyinyi mkienda muelewane na Ruto. Kitu ujue ya kwanza ama Ruto ajue ya kwanza. Hii bunge yetu ya Jacaranda hatutafunga venye Ruto alikuwa nadhani tutafunga. Hii bunge haifungwi. Kwanza ndio itakuwa itazidi kukua hapa milele. Baba Raila Omolo Odinga, ukienda hapo juu ambia Ruto ajenda ya kwanza bunge la wananchi wa Jacaranda. Hiyo bunge itazidi kukua. So, atoe hao maaskari wake wenye wanawaleta hapa kila siku. Sijui before hii bunge ianze, hao maaskari walikuwa wanafanya kazi wapi? Warudi mahali walikuwa wanafanyia kazi, wafanye kazi huko. Si tuko sawa. Ataka ni security. Si ni security kivi yetu. Hatutaki security Jacaranda. Asanteni.